أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوانا إلا على الظالمين اللهم فقنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباع أما بعد كسيان ما هي سورة التحريم سورة التحريم Inu mingoni imae ze sura nitukufu sha kabla ya yamo karena ugenda usoni manavanu armeme shation tipia japano sha gazeti la doka TikTok ito leo alwato aniaba irende ya TikTok waje armenda rasa warenge kalima zima ya uka waswahili wamba ya ukamgunshe lazima umre membaa vidago yako ulamwa na tinizo dai wazailambe ke kuja mrema kujure mawewe haya wangereza wamba tena yauka ngabo naifu na ngabo na waifu ngabo ngumshe ngabo na sonone na mafanye TikTok wali watu anibado miso hanyu kale unga mshinda nao na watoto Gamshinda nao na anuwaeze Facebook leonga mrengo kalima zima. Mwende mwalitangaze, nyinyi hata ingenu wezi, sirikali enzamana, sirikali kaoleo ikofunga wanu. Wangu wawa tuka wafungwa, maneda rasenti pia mwisha vanu, ukaramba, ukamunche, kejamba uchonjie na kati umreme, keja tsomba chao. Che Kurani uyode ya hamba. Ye Kurani uyode ya rongowa. Hamba la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa yatina bifahishati mubayina msiwatoyo malahoni wala wawatiroyo anduashe o malahone kamwaranti baleka wajana twabiambi mchampu ye unuena mgaranti mbushe tutoroha ema na mtodunge sharia chweni shaye Kurani angoka msiwatoyo na mtuwaranti wadakia teme zimiraru wendi watoka rejeyana Chezinji, nusoda kibarongo titi, nuhambie mshu karoa, au mdu ajitowa yeye. Esharia, angashanzawe keleo, wewe ubaki mezmiraru, au yeye abakoda uniao mezmiraru. La Allah, kuenda mnyezi mujo jana nungojoka na mana. Shasisi ina mbufanya, nurambio endezae. Ha? Eka urambio endezae, wasama skini mazimeji, na wasaya woka iho adoshemeza uka ha, eba nsoro hata kabati ajansaha. Wala sawu watabi hao. Lani emana kwe sharia chamba ukamraba kiva la mezi miraru. Inie kaa wabuhamba rongo wangu sojordi wa rancheane. Sheka usoro haweneza wakabati mnijokoka na janawe ya jomtae. Aizo ya luatani ifanya nongweka oo ya kijinga. Harumaze lugazo tipia. Harumaze lugazo tipia. Bengwe ya kisawa ya kizungu. Dengwe ya lugha ina namna yote pia. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu haruma sura timisai aya mengomira runatsanu handa faidhuhunna na mwanike mawaidha. Wahjuruhunna mke ule nao dala nacho wala wadhribu wahjuruhunna fil madaji. Mke ule ni makazi hao bala wala lao. Baada yao ikakwa jaki wadhribuhunna na mwareme. Ha, nge doktori dovi, na kioni dovi, tuko janami ukazara bale unge fasiriwa ukarenga itamba ya udompepe ya. Ha, alwato ni wendo tuko shida nanae mrumchinga wa mwiso. Na renge mafundi wae waje, nduwa ni fasiri emana zarada hindi ya rumenu kwa kiarabu. Na mrenge tradiksi wawe ya sizungu msome, wadribu huna na mwareme. Wangu haifikiri wandoka, uti mtoe jaraha, uti mwangamize, uti mfunze vanu, wala iti toka makawaidani yo, hata harima, yoyo tipia, wanazoni wakonesiwa. Tafsiri ya tafsiriwa, haluga ya kiarabu na awarabu na kiswahili, harimu wanazoni wasundia, no hato tafsire namna yoka, nganzo mreme, sha uti mpwe vanu. Chao mremo, unaujua amba ukanga kwe aziyanda tirema. Na hiyo, kairima na msheo mrema, usiwa wa mlawa. Zetualaka zoka nchashi. Nyinyi le maja mazia. Mazia tamana ya tiulawa. Kamona zetualia tiulawa.
Nitire majamanga wakadula duelom na dula duelamfam. Ha? Ya ukamanati komelwa. Abati hizo nga mwonao. Darijoli balili wate miu angurambi wakaka bati rusa ya huya ukiajana zabami. Katina rusa ata ya ukazabrike. Ha? Izo pia kazifanya daburalela hindi. Dula duelamfam kamanaka komelwa. Shaizunda abu mwono unu una maana. Omono wola lao ngweshelea. Ha? Yode namna. Haizo mrati janjia harmarezo mraja amenye harma anji harma gazeti tadela weleze ntie namna enda o nezerongo kwa mkonti mdonji harma darasa ya usikuti matamatuishia njue mtangaze uka leo zambia wanruka leo ndi obligatoari mwana mshemri amreme. Ha? Inja zamba vanu nyinyi wanyi kumishi yao. Ha? Ya ukamrati kubali mdu wakai wado saribia mduka rema rema. Boa waengu kwa rio zile halio. Halu watu aningu wajinga wawo. Wawo wandu wakodo anzi ya wawo kwa tiwa vahu. Wawo wawo vahu wandu madelenka. Madelenka. Tiwala piza na wafanyizu wa duko kwani. Wawo ituko kwa tina nungo. Wawo ika kwa jambe zuambilu wa wambe. Nguwa jodu nguwa wendeza. Ya wongo wandu. Wango ma telekomandi. Ha? Zabandi minisi telekomandi. Baina hende ndo asa ima kundi wawo zipia. Haina vano zipia wende wafasirie kalima la varaba ya ukayo. Urenga upepeo mrado pepe mshe varaba. Wadribu huna na mregetamba mdo. Ndo wafangwe majifiri. Ili maudu ya uchimbie za saya. Baita samba maudu karjone ilu joro wali gazeti. Shale hori karma yesurainu. Na vanu maudu insha Allahu. Ngarjoko baya idarasa na leose na rijili wanawazi watu ikao walama ala ule vanu. Ha? Na usikuwa maudu tena ngarjoko ujana wazi na makavi hunu ya wenye wazi watu ikao. Mkuka damina nyi haku msirenti kakabaika wangu wao aja kwa jaunda mrundanyi ya wakati yo genjuka na sura ikao kenuka njema. Mana ya wangu wajo ribae idarasa usikuwa maudu yonde namna hale za dupa njishia. Bismillahirrahmanirrahim. Nasi harima ya surati at-tahrimi. Aya ya surainu isi ya mumji wa madina. Ya surawoyi ngena aya kumena mbili. Ne surawoyi wamba suratu nabi. Yomba ile sura ya mtume. Hunu yamba surati tahrimi. Hunu tini yamba surati nabi. Inde surawayo chenza mazina maili. Hazabari ndi dabo kungyo. Kamjoje mwene mastaka ya wadu wache banu. Nyezi mgungu wabu bismillahirrahmanirrahim. Hele zina la nyezi mgu. Arrahmani mwenye uremwe maislamu ni makafiri duniani. Arrahimi mwenye uremwe maislamu ayoche maudunso wa kiyama. Ya ayyuhan nabiyu. Ha, nyezi mgu wabu. Hewe mwa mtume wa nyezi mgu. Na mwangale mitume onzi pia. Oto para hele zina. E mitume onzi pia. Oto para hele zina. Ya muha, ya Musa. Ya Isa, shawo hidaya heche, yoni kwe ishima ya ya ayuhan nabiyu. Hee webo, mtu umewa mnyezi mgu. La male, mare mze wangu mze sesalimu. Wanualo unupie tu apare mazina hao, balinda amigofu. Kamide mwana hila zimani ya nitukuze. Makundu walo unupie tu apare lezina lao. Pia. Shamimio tamba, na mjeba kundi haja. Ah, jisamreka na mbaba wanzo mdu. Ah, pia hata wanufundi jelani yetu ambako jelani. Nyoti pia nga nyimashahidi vanu. Baadi mimi yetu ambako na mjeba kundi haja. Ah, bismillahirrahmanirrahim. Hele zina la mnyezi mgu. Arrahimi mwenye urehe, rahmani mwenye urehe mwenye islamu ni makafiri duniani. Arrahimi mwenye urehe mwenye islamu ayoche maudutu wa kiyama. Ya ayyuhan nabiyu. Na mane sura woyi. Inde zila ratu kambaje na kuanduwa nasi ulawa. Unamuishiele o wanduwa nruwa cha mtume. Woi Hafsa na Aisha.
Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam hadoenda o Zainab binti Jahshi ya yenda hanonjizi au wakati yenda tena o ha Mariata al-Kibutia yenda hanonjizi mahafwa hapangana na Aisha ukeka Mtume aja na tojuzi za kangonuko naye eka mtona kaito mafipia hudwa rocha Mtume kujamba walu wa maha ha hapu sana Aisha wanga ukala nena akati narisopangana ya ukeka aja rimwambia ukango nuko na ibo Mtume wa Mungu alafu Mtume zika umtabisha hende hata ina katenda hula amba nuko na hula amba nuko na baya jamba ukarangule ubai sina unu asali tena rangule ubai sina urumi asali na bala sina nrabu kataka unuka na ranguli ni asali ya njizi ya nuka na bae mnyezi mwaboka ya Yohana vii Ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, lima tuharimu, zabarini ujiziliao, ujiziao, mahala Allahu laka, zila Mwenyezi Mungu ya halalisha. Kuna ujua ambao kaza bandri uharamishao, hizo Mwenyezi Mungu ya halalisha. Kau pasire namna yuavoja makosa. Au kamtumeka sina ruhusa ya uharamisha. Sina ilo zambi kuu uharamisha. Haa, ilo zambi zero uharamisha mbaingu. Ngojizio wawe ya ayuhan nabi hewe wa Mtume wa Mwenyezi Mungu lima tuharimu zabarini ngojizio mahala Allahu laka zila Mwenyezi Mungu ya uhalalisha hajizio njizi ne njizi ila Mtume akaona kanu maslahi ya wanru achae ya ukabuamboka unukona hii ya sirumie na bala ila mipango ya Hafsa na Aisha na wangu wakawatoto wangu wana waema wa sahaba haa wangu wakawatoto haba tabetahi marvata azuajika ngoza uzirazi za wangu wa shaho haa wallahu na Mwenyezi Mungu ghafuru de mwenye usamihi rahimu de mwenye zairumbi Mtume hazilwa Mtume hazia njizi ya tile hauka Hafsa na Aisha wende wapanga njama ili atendea donwe njizi ula uhamari ya talikibutia na wei Zainab binti Jahshi hauka hulu waka watoto Mariata we mkibuti ha? Wede yaza ya Ibrahima ikawateka jahomu maskini na yeye haka mingoni Mwa uangikao wakaulelwa hodahoni Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu haja hakaumika ipato isatwa ya ukale umshaho tuo na wao ndo wanrua shahe mitume utipia mkijo shangaya Bibi Aisha ngawo usiku radiyallahu anha mana rugoza wanawake wanawake mwanamke kabadiliha mwanamke kabadiliha na mwangalio ndo wanundo wanrua shahe mitume Maia Aisha usikuma usiku Hafsa Hafsa eka Mtume ngu haa Aisha Hafsa yoba la shahula hamwere ya hula Atintuwa nisha usiku hamba hai Evane manalo angu ya sole shangu indi ha? Ikelewe nguko mtangani ya eruwa shahula choba janani Ngono haka utabi eruwa Bainti wa ringele bakuli alire mmeo nisi alipasua Aisha Amba kama nauli wa chaula unu tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam aishu ya dai hindi. Hadai chade lebakuli lirecheziwa. Hadai lebakuli lirecheziwa. Hauka lebakuli lipasulwa. Hambia Aisha uka lazima ngojo liba lebakuli la wangu. Hako indambio hatai ya jidubriye ya chade lebakuli lila. Wakatula lireche. Haizo wanwa shahe mitume mtishangaye. Ha? Na wanu wake wanti pia mti baba iye wanti pia wahana ze makrisa hao ila ndiye maana ukuangereza wamba uka ngabo waifu na ngabo naifu ngabo mrumshe na ngabo chononde tolo la mrumshe mbola mrumshe chavala kila chononde kutina rahat duniani gia mbubu jopanya udoremu haide kie kusila mwonesa Ala kule omgrinde ndia nifasirie Ye luga uka wadribu huna Ya ukari Nanzore ngeitamba udomba barani na mnainu Maudu mjore nga chunodea urunge Na hii mrati nwedunga baba nusilamunu Haswade kuraninu Inuka etina matezo Yamba uka kweli mrati juru humu Yeleo mnumchawe kaumjuru Yabwe joko tabi ya tindawe
Bayi hadithi ini bakishiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama Uhazaina binti Jahshi hakabwende eno anjizi bayi wakatula Hafsa wapanga na ina Aisha wende wapanye zimakrizo bayi wina wakati Mtume ya hii ya njia otamba inni ajidu mimkarihan mughaira amangarushiao na kushedi kukusheli lito jema jema. Bayi wakatula Mtume sallallahu alaihi wasallam fadakala ala ihdahuma fakalat zalahu zalika haina ya njia wanwache wala watibia kutomambia namna ndo nuko nai ngo nuko nai kwa mambo achiwalo mziro wandu achiwalo waziro wao ndio badilisha martaba basio shanga mbialo la nyumeni ndio ne mumshe hadi so tamare waondoke mumshenge mchafu. Wone mumshe haniso wona wenu kanai haboka le mumshe le ungu dharau wone mumshe ngulo zingu bizari mumshe wakata kuka mziro kabwa kula lakre yewe nyokofanya kabwa kula charbon yankili yoka indwaji yabo nyinyi nyezi mungu jala jalalu hamba inna kaida huna azimu ze makri za huangu washe zo zahali zahali juu ndonono yabo kabati mwanadamu kushinda hametrize eze hukuma za huangu washe angalawa imtumewa mnyezi mungu jala jalalu huangu washe wako ino ino wapangi uka mtumea chino njizi kabati dala ujema ama njizi njizi iyo mingoni mwene dalao la ina hindu Muawiya ibn Abi Sufyani Ethiopia ya kanze darmu enkodo. Muawiya ibn Abi Sufyani ambokanga bonkodo kaambia mtu mekembage ni hozao tumeanda renga njizi unwe arenge njizi andani hano hamuse ubono andaraha amnika njizi amwambia kadu abiluka yerenga tena amba ubono raha enkadu araru bayi wakati ula mtu wa salama amba ukamyezi mwe wakweni emwenza ndagonda webo Muawiya ne mbaya hoyo. Ubono chawe kutanzo ndo mkodoni. Hali wanu wadwe chirende na mnayo, kamuto chirenda mwade. Mwono hata haleka wanu kwa sonzende liko, liwa kwa sonzende shioni. Baika wadja ajusi wabala ojivera. Zaeke wazili, mrajwa kama habari za choni sasiviri. Eka zata siwa sulisara ruo ulamwa, lamwa kwa simbachai mbrahano. Eka liko nini heli yo, kwa simbachai ula mbrahala. Chambu jivera hata mrajilejeza. Mrujita temperaturi, hali wanu roka nankili. Mungu hata jitambro zingoni mbra kumelwa jaha kweli wege na temperatuyi. Ya bala zila nrabu kwa kati temperatuyi wa. Ndade ya sunguru wa bahi. Haa. Bahi wananyasi wa tukupu. Na mdota hadhari. Ba kawati nongo nziro. Hama do deshari ya chamye zingu. Subhana wa ta'ala. Na amani mnamna mjua leo. Rajuzi ya nakabula mbavi. Hei. Itadili kawe panyuwa ubanga mjua. Juzi mze wangu ama tutodungana. Ze wangu bafaki abona nzondo wetu wangu ajao njawa inaenda inutse na mze wangu baba yabole hoti yongo mongo juu sha njodo fanya saa 11 na daka bahindu kwa hata walo hiyo yabo ha bese wajo mumbabi almuradi saa 11 ka ya muzadaka 10 nga aunga ndioendelea ati saa 11 rikazi wakati la rende baba mjuao ndodo wazi wa watu wale walisongeza na wasiliba. Bayi wakatula amba bali sharibtu asalan inda Zainab binti Jahshi walan auda lahu amba ukatino njizi oha Zainab binti Jahshi na botina ureje tena ni ino njizi hiyo fanazala miezi mgu asise aya inu ya ayuhan nabiyu hewe mtume wa miezi mgu lima tuharrimu zabaini kongo ha wajiziyo ma ahalla Allahu laka zila miezi mgu ya uhalalisha. Woziyo zabari ndino mnyezi mwa hupa. Ya wole ojizia na nongo. Vanuna ojizia mabona ujiharamisha. Tumeka jamba haramu mbati patre na mna yo. Mtume kajamba ukayo haramu. Shahamba uka walan auda lahu. Sina urejei ni nwete na njiziyo. Ya woyo ukiri. Hata mtume kabu mna nyama ya poroni siwae. Hamba uka njamba yo. Njamba ukayo haramu chasisi. Sikarili ye mna mnyama uo. Ha? Aizo wananyasi. Kabo nungoika wa mtume. Aube mwedasi. Haina mbrar mwedasi. Yo kilimuwa mboka mikalija. Olamba mikalija. Vati na ukawa raziziwa. Nito kutuelisha dawe mwenye wawe. Kwa mboka mtu hanza. Maneka mwali ndo doktera jauzie. Uto jauzia pia.
Sheka ujizia wewe umadoni ya kwa hundu salama. Bainyezi mgungu wane sobanu ya uka tabetahi marubata azuajika. Wosa waze razi za wandu wa shawa wabu mtuma mungu. Razi ya rumamdumu sheka itzawa. Mrumshene usawo razi ya rumamdume. Leo lema na kuemanezi ya tukasima lezi mema. Bondo mwanamke mrumshao arenge mwana meanje anayo daoni na wewe yako urende hadai usi wewe mana wao mabanali watu ni wajua leo wajailio wanawake na wako warendo aingi manjenu hata warendo bonjour madame ha che kuranio tipia bwana nyati watukufu rangwe mechangu raporora kaujua rangwe aluwatu aniakana katia paroshia tikutoku ya aluwatu ani. Yole udo mwado miyama zonje mbu huo wengu indi ni ala haki. Haya. Banyezi mbu jala jalalu haka ujane seya uka tabetaki imarulata azuajika. Kamsa hao zeraadi za warwa shahanyu. Wallahu na mnyezi mbu ghafurun ye mwenye usamihi wanru rahimu mezerumi. Yuzito ne sambami tena ya ukabanundu mche yo haki umsaidie umanze umfanye na nukonsi pia. Umdu cha kabwanduwa cheko wawowe wasaidie avo wotorenga siwo wotorenga mbima. Ya boda iko na panya nungo tena ida panyeji. Na wakonja wamezwa mesaji banuka. Arinzo panyeji, wamezwa mesaji banuka arinzo panyeji, mwana mmego da panyeji. Sana kawa banyi wandu matawaliwa, mwana mume oro ajuni ala sharifa ja bruzo da honi. Awama ajienda tondani, sha jiyo mwisonja mba utondezi tungu. Ah, mabumo jomba uande nazi. Ya wotido mwiso wa mwana mume, ya we sabakini. Sabakido kama na mshia kenti, vohirijuu ya doti ya ema zeina zae, nezekule rizae, vahwe wamboka. Enda bala, la kabati. Inga miyama darasa. Mwisilame kari odi kadondaru kajafu wa mreda zae. Sheka uomo ya oma shaka. Bakiwa la mwoso kire, kemu nyinge ya mwabwe na shuliza, eka sonza upi ye urende. Ha? Basi. Na hizo njipia, nyezi mguja la jalalu. Basi. Na hii, yole namna he sharia, shapangwa, ya ukae sharia, shakisilamu, dwe namna hiyo. Kabatiza maelejezi hizo, mrumche, rone salamka, nato msaidie, msaidie, sanga buko kwa elewe namna hiyo. Woto na mabala dai, dai kwa naparo, ufuo, sukuti mabo dai, wajofuate zahe. Bono, leo wono kange mwalengo msaidio, mana mrumche na wakati hazaya, mrumche leonge jao, shaotoka leo, wone ukawe wede mrua hazi, mudao ni uwe, ute shifo, ute hai. Ya baba ukorenga mdumshe umfanye. Ya baba kali namna hiyo, kabatiza ulula na amari na mbuna so jija. Wakati yori kesawa. Yoda inu wanda wanuwa ho, wanuwa sa ho, dura de l'homme. Gono, kale ho, dura de la femme, dura de la femme. Gono, pia ikesawa, na ume pia wakesawa. Ngema hari wangu walula na ho, ya langa joje, ngema suruku. Ha? Yalanga joje na itoka abo wangonzi pia wakesa wasawa patike mrujo kakinyume ha wakati doje lione ukabo garjo wasilivano ha manambu chata mshofanyo hazirangu we ndio pasaidi wando mao cha mbe unda mbai mtove o hao au ndeda sahaba ndaza na mnambie mrumshe ko kanzia mbe mrumaye ukanga minajaunga minajabu tie haja utie haja ukabati hai kamrazi Ewa. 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 Ew
wangu wakonsi wetu we sabiye mafundi kwa filongo wa joka wanadamu wawo emdu ya sabiye kuzi wangu joka temdu mae kwe nishimwa za joka wetu do handa shumu so fulu handa atuwa mime sina mazwa kwa uji so hapu haa so fulu handa tinda wei so fulu handa Yonde mana juje usisi. Yonde fasi da juambiwa. Iwasi ni kwa kama. Ah, na luare tiwa uba wasi wambia kwa oma bandi, wa oma bandi. Kabati ni ya jesuji, emesha hatu ya hale, manamswa hatu wa ishi maunumchini, ya dunge fundi ya mlapize na maulujo jajambe uka. Kama ndo nzunguliwa, ama ndo nzungulwa. Wono, ama ndo nfanyula jalao, kama ndo nfanyula kazo haja, uko waja. Wogo juta ikazo haja na duwa upane, aruma mafundi sona haja na Malu mweja mjilwa ni mazetwani Ha? Kwa wanu wamanda wano sikoto siwani mazetwani Mboka tuwa juwa Basi Ya, natura sibeti wa mbanga abdo shina na wana wale Basi Baimyezi musubahana wa taala Ya onesa ya uka Vanundo kwa ama zemakri Inna keda muna azimu Zemakri za wana washe Izozo nziro Ndondondo Ha, ila leila, ula mshairi, ya amba uka, inna shaitana, amba inna nisaa shayatini, kulikna alana, amba wanawashe, waluma zetuani, ika ora umiwao. Ha, bayende hata amba uka, audhu billahi, minshari shayatini, nyezi muna nifadhi, neshari shahema shaitani. Ha, ila manamunu watuju kubali, kabati manamche leo kuambie manamunu. Maize kweli kabati na wosi sibaskini wala mwanamme kaweze mwanamme kasawa silivanu yo jua meze habari pia izalo ni zoroni cha mwanamshi ana reserve kwa reserve yae yo zaidi ya metera na yo zaidi ya metera hizo lazima zande sabazi njiba msedata tuambia ni kakuplu mahakume na miragu juma yako wawandu kwa stahamilia nao njasa mbezo mindo enazamba kastambua ni mtume wala mungu Ha, zomide nazama. Ezikotunga hako ngoto stahamini, emashaka, basi boto jongo kufanyoje. Kada wanualo hava. Basi. Na hii onesa fahatazi mbaimye zingu subahana uwataala. Haka ujaya jia onese, eze habari hamada zinu. Ya ukana mwelewe, harima wa usilamu. Ya ayuhaladzina amanu, la tuharimu toibati. Nsi haramishe zenjema ma ahala Allahu lakum wala taatadu zila mnyezi mbu ya uhalalishia wala taatadu wala mtitu mbempaka haya nyezi mbu ardi hamba ya uka haina mbukoyo tipia ketuta hamba leo tumba mpaka auka utumba mpaka leo mtume sallallahu alaihi wasallama waja sahaba hajama bia mtume ya uka mimi tina uparo ransi O ufunga, mtoji ufunga ata, tina ulola, tina upanjau, tina upanjau. Hamba la atide na mnayo. Tume sallama hamba ana atakakum. Mimi de kairi wahanyu, mime mrambu wahanyu. Wa kairu umuri, ausatuha. Ne kairi ya rongo de hari na hari, mi ulola, mi ufunga tipungua. Tijipanyi mguguru, uti ilazize. Haya, mnyezi mgu jala jalanu, hamba anwe Qur'ani. Kakulu wajamba kamba kulu minatoyibati marazaknakum na mle harimwezema rawaruzukia nunajianambie shaula shiloshema chambwacho haram kabati toyibati naina shaula shiloshema choti pia haina shaula shiloshema cho halali nyezi mungu katajo cha haramishe mba inu ilombi nyezi mungu haramisha shila shito ufai wewe Kwa ulo na stoma, kutuwa urumia nazi, uelange na butu, katuwa urumia nyama. Kito denamna wako haramishiwa au wako ziliwa. Sha, twaibati, twaibati. Njema, yonjema, hata maulutu wa kiyama. Nyezi mkwa kambioka, ara aitum, ma anzalallahu lakum mimbizkin. Yega muna oje, enge njini mfano, nyezi mkwa waruziki ya riziki. Fajaltu minu mharaman. Mzijaini ya riziki yoka yo haramu wa halal wa halala na riziki ya samu irende uka halali ulillahu adzana lakum
ama ala Allahi taftaruna. Ye Mwenyezi Mungu ndiye awanike ruhusa au nyinyi wanyile mwazozua. We mtume ndiye wambilwa na zinu aya ikaozilo harumasurati Yunusu harumasurati ndwaji yakaoneza ukadeo. Mwenyezi Mungu awe ni riziki haunikanjizi leo ye njizio kamtina dhura ya amba ukayo haramu na Mwenyezi Mungu jalla jalalu aihalalisha amba kul Allahu adhina lakum. Ye Mwenyezi Mungu awanikae ruhusa hiyo ama ala Allahi taftaruna au uso ni mwa Mwenyezi Mungu nyinyi ngamzu wao aizwa na nyasi watukufu gandorele wendondondo ya ukaa Mwenyezi Mungu jalaja kuna ushinda wewe utowe ye hukuma ya Mwenyezi Mungu jalajalani ya rehansiza hali hansiza nongo njema hamba mriati uwe mwananya hamba mriati hibe hamba mriati panye nongo mbi izo pia izo faida za hatu liziundao leo na maudu engeso ntipia rikawema ha? Basi na Mwenyezi Mungu jalla jalalu hakahuja bina namna Mwenyezi Mungu kaya ayyuhalladhina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum. Mti haramishe zinjema Mwenyezi Mungu ya wahara ha ya wahalalishia mti ziharamishe njizi kuna ujo yaharamisha kuna ujo wiharaya ikanke tupai kujujo wizia yombali ya vode madhara shawamba ukanjizi haramu au ambe uka shaula fulani sho haramu hangu la ngojo jizia ambe uka hamande namna mtume sallallahu alaihi wasallama amba uka mimi tinwe njizi inu ohembu msha angu Zainab binti Jahshi walan auda na tina uparo reje inwe amba tina uparo hunu achaka jamba uka yu haramu ndi amba haramu ya hoso tipia joka njizi hoso ni mwasi joka haramu ilani emana Mwenyezi Mungu mboka wala takulu wala mtido hamba lima tasifu alsinatukum zila jene ezilime zahanyu zitoao sifa alkadhibu andabo hadha halalunu hadha haramu ukazinu halali na zinu haramu mtido hamba nadila mwe Qurani amba wa man yama amba wa man adhulamu mima niftara ala Allahi kadhiba yendo vi yemdubali muzaidi holi homdu utungo ndongo o hamyezi Mungu handabo banwari mama waiza mkujwa mba rongo ambazi mwinde na hamba kwa tabu yonga buwandu wadoka hale waparo japundi muhumu hajili ya nsawe ni e kundi hola hajansawe ni akautatwe mama hiva kundi muhu ya lobonze ya mkomori naibu ya jiri ya nsaweni wanguwa henga zija pia wajua wende wendu waka umishiri ya idarasa bas alafu wakati ula umishiri ya idarasa hata atimizi naibu wajua mzee mzima bala mwenza luga ya shinga zija faswaha amba uka idarasa mashallahu ikansi indro sharangu na java anu hata ama anja wisha wamba zaho utwamba mtumea amba Mungu amba iba nweku na zaho ha, yani wapundi muu ya wakati atuka nazai yetu amba ukamtumea amba Mwenyezi Mungu amba dai wakati ula ya mze ula amba ukawai vanuina usiku misoja merijaru medara sabani miso isha usamba mtumea amba Mungu amba ha, webanu weku nazahaho ha, kama pundi wakwa nazaho ha, wakwa enogode peshari ya na yude zahamba sha, kwa hea hava ze pedagoji za java za uguro wanae damu mimi wananyasi watukuru fanya debazi njiri fanya mashindano menjiri fanya hapa haibaki harumai la ilaha illallah muhammadu rasulullah ya uka sisi rike maisilamu risi hani harumai dini risi hibe risi dhulumu risi fanya nongombi nungo zindu haji za haju haju hizo kamu wazo ujendo mutoria kamu wazo ujendo universite e kamu wazo ujendo ya haju kawenda sha sisi ribaki ya harumai maripa ya hatu ya asili balali swali ya karoza baka ilmu nyingi upoteza wandu aizo leo narisobake ilmu ya atu nchaji noribaki rijue ya uka undo usilamu leo mbi ya jue uka mine reda nae mbumangu ujo ndranti mbumangu ujo ndrema mbumangu ujo nihama harumache itanda she ujo unda mbumshe eva nyika msuelewa ya uka mbumshe wamba uka mnike mawaiza mnike mawaiza atakaja ishia haya about you know la la do na do la la me kanape la ye la la wita da ju
Ekaucha unemrumshe hendele namna hiyo kajahambia ukanzola lewe tadajumi mamjodola lavo kanapeju awenzo avili kajarambi hiyo endala larume kanapesa turansi weo karume kanapela uwenzingo alivombu mrema ayo mba ntambilo uwo mba ntambilo kema namshe uwo nendasa inato na waso jilo la wawa wawa ukwaba wanawashe nwa jilo lao. Kamu mwanzo wake sawa na tota mrama ndae wadwenda sawa sawa ulabalia ulabalia kezo basi na hii yoyo tipia na mangalenda raja amanda hiyo yoke jato kiri mdumche wa ishima osikula uo uo kaja chokulia ulale armeka na peila ngena zihise ngena zipanyo aja panumsi shangai kuraniyoti ya kijinga nangalaze nungo zani sata hapa ngea baba mwana mtiti ya mlokaka mwendo shioni umlazimi shekange na mamfukari eka urema haku memreme siya kujambo uka urengetua pindo mpaso eshe isomu angamizi ujo kamana tena yoti mpaka wambilwa yoti mpaka wambilwa yote namna anuwalu watu aniwapanga uka irieleza uka yote vari lazima devari uka lazima mdunche are ma yude namna ayabu ya teka jele wetingazija bono ya voda ulau na abu yebe se nguru watu jojado rema kamuaje la woma na mshe basi nyezi mgu jala jalalu mgone sobano kadevara wallahu lakum tahillata aimanikum nyezi mgu hafarudhisha Nyezi Mungu Jalla Jalalu boneso harima eze aya nitukufu hamada zinu ya ukakadhi faradallahu lakum Nyezi Mungu asa hapa rudisha tahillata aimanikum omfunguo waeze zilavo zahanyu omfunguo waeze zilavo zahanyu hindi ganzao mjani kafara ya kafara mlise maskini kume baanda yao au mfunge nsundaru za dungana yode kafara mbia labama amini ya ndrabo wala mafuka wala majwishi maraisi makazi kamdono kala mandrabo nuna sodaya lise maskini kume au mdu ya towe ndi au mdu ya towe ya toweze tumundaru ya kunge tumundaru za dungana hiyo ndio ambao tahilata aimaniku chayo kakado nzima kaina ujo kadaima ukabo wewe ngwe na eponji ya mungo sojoda nziyano nzima hiyo usiku zima basi usiku zima bai au kako saa wa delambo ka wangajamba kako saa sikosa chako saa urejea kosa hiyo ndio ambao kosa chako sati lokali manuleo ufanya kosa tukuzima bae ato anuoto sami tione saba anujuzi ze habari zao owezi wasedina Omar bin Khattabi uka Omar bin Khattabi wakati ula ya iba ya mwakana mumsami ya mbaka izondra mwela sile kado ya dani hauka mwanada mweka hidi kado nzima nyezi mguyo msitiri haizoho na hidi kado kumena mfukare Dema na mnyezi mgu ya kau mbenua. Hamba kade fara wallahu. Nyezi mgu asaha lazimisha, farudisha la kumuhanyu. Tahila taimanikum. Umfunguo waeze zendi zila kuzahanyu. Na inu wallahu maulakum. Nabu mnyezi mgu de mnyu wanusuruni. Wahuwa alalimu. Nabu ede mjizi alhakimu ikaweo hasi. Zenongo enamna lazimu. Harmelu wa kiarabu. Ngabu hakimu na ngabu hakimu. Hakimu wende jiji. Alhakimu wende zimu jala jalalu. Wende hakimu. Chaunu eshinga jazaru. Tito mba hakimu hakimu. Sikarna vayelo ngono. Riko wistey wala riko isa. Haina nzimabo sito vura. Hata mido ambiani. Hata armaze surantu tuzila. Bono oto unda mdu. Jana rakamba banu. Zaekulu wabawu. Dizo wizonselati undu mdu. Haka usoma ulale nana yo. Kufu an ahad. Fali ya abudu. Bono. Wanboso munai. Alamna churaha. Leze sura mtutu zila. Zila nika usome sana angradu hazi. Ika watu konchinda.
watuka ureda je sisi watuka watoto ya wazo mduya irejeze mdo mduya iso menunuhu ili ya jodua baimwa mbuka fakaparatu itoamu ashara masakini hamba ukaika para tanzo ulise masikini kume kinyume ya ola ya lalani mbumshae ye ramadhani ola mbuka nganduya lise sitina miskina nganduya lise mamaskini mungu mirandaru ala kuna ya kungemezi mili ya dungana. Ah, cha kiparuambiani ila ekiswa ya kayajiri ya uhusu ekiswa ya kayajiri uhusu haina ndongo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakaonesa ba bahi jalla jalalu hakaonesa ya kama kana ala nabii min harajin fima faradha Allahu lahu. Ah, yani Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ngwamboka ma kana ala nabi kaijabaro kari mwamtume min haraji na uziro pima farodhallahu lahu zila Mwenyezi Mungu yamfarudhisha. Mwenyezi Mungu hayaamrisha mtume sallallahu alaihi wasallam ndongo yeto zidunga ila lema nako bahe Mwenyezi Mungu arambia uka wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma naakum anu fantahu. Aha. Haya, zila mtume ya wambishani, ya janizo, na mzirende, izo ya waharaza na mzirenzi. Enge zila tsambaka na msifanyi na mfanyi, zila kandiozi hukumuje. Zila, kandiyo ujue namna mtume sasala mayahamba, wasaka tanashaa rahmatan lakum, ha? Gaira nisiani, falata buhathuha. Mtume, hahanti kabonungo ikao, zihantiwa. Sakata na shahadaza wanu yadaza kama haramu ya tamba halali rahmatan lakum rehema wa nufala tabu hatuha msiketi mdozi undua harimari wa ya fakumu bia na muhime ha leo mtume sallallahu alaihi wasallam ambaru kari sende hawazi mtume sallallahu alaihi wasallam ambaru tike wahari rutike hawazi ya bo leo mpaka leo ya jambi uka abunga tiro paka ndwini ya blu ya uya rushu au ya joni ena nguwe josi kirimbu yonguo timpaka leo ripasuishi tuashau wanadamu yodi ambao mantiki ya ndoa nguwa irumie harma aina nguwe yotipia enti abi nugetuta uguguru haukaa wanguasa warendea maguguru ya mpaka wafuariwe warungoziwe ndonono. Hai bayi Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu hamba wallahu maulakum harma ayazindu ajiuka Mwenyezi Mungu yende mwenye wanusuruni nyinyi mke fatima mwishiliani. Haya narendele yao na harma ezekiswa wizi ni wizo wizo za huwanuwasha mtume na wendelea ni mitihani hamba wa idha sarra nabiyu ila baadhi azwaji haditha. Haa na mwejele wakati mtume ya tataza ila baadhi azwaji haditha harimanusu ya wanu wa shahe hawatatazi zaidi hawatatazi za hadithi kabo habari ya ambia Hafsa alakuwa mambia Hafsa ya uka utambio wa saya ya uka utambio wa saya wa iza sarra nabiyu tume sallallahu alaihi wasalama hasfanya siri ila baadhi azwaji harmanusu ya wanu wa shahe haditha hawambi amba habari mba habari ila shahidi wa haditha mba habari ya wajilize falamma nabaati bihi bai wakati ula ula Hafsa ya itangaza wa adharahu Allahu alaihi Mwenyezi Mungu bae ya jambenuli ya mtume arrafa baadhahu ina mduwa ndiso julana wa uhawao wa aradhu an baadhi wa banadingo wa kae falamma nabaha bihi bai wakati mtume ya wambia ze habari ya ukabanu chambilo kama bajau bai bai wambia ukakadat man am baaka hadha yendo vya hambia zinungo zinu Hafsa hakaambilo hadisi ze hadisi hizo chambilo utambie fulani utambie Aisha utambie Jao hajende hawambia baibwenda hawambia Mwenyezi Mungu ajambenulia mtume sallallahu alaihi wasallam baibwe ambenulia halakuwa aja haja hangu ambi ufalama na baadhi bai wakati mtume yawambia habari ola mzade ola ola Hafsa qalat Hafsa amwambia kaman ambaaka hadha yendo vya hambia zinu ha wanda anrasha mtume yonde Qur'an yoti hafifi
ha eba nukutoda aza bomdumche wasa wajulwa Hafsa ambilwa ndade manako banu Hafsa woi harmawan wa cha mtume sallallahu alaihi wasallam yeye de mduko kaja kausi asiri hata mtume hakaa mransi amnika talaka yono madonia mesurati talaki cha mwezi mbajardi amambia ukamrejei Hafsa ba Hafsa wone mgumcha aombe boni ah wo mukawama sawama wo mrujau mrenge utimane naye ah ya yeye akamwikao ya yaka ubea hunu na hunu na yode namna yao wangu aje ngumjeni yenu mnaomba kachambie mtu ah kangwanzi atangaze ndu mwambie ukambe zino mtoka wambe aweche utiambie mtu hata baila ndo akatajo kazi mikro ah Mwenyezi naonga mbona ndo anrosha mtume sha wanao anrosha mtume kao fanya makosa yao si makosa Shawa wakanza idiri jerudo na enamna hema esha. Shapo ando shamtume, wangu wajoka enda dao. Kwa ando shamtume pia, wangu wajoka do na mtume mbevoni. Shaiyo mifano ya hatu, wakanza ili wajewa rionese ndungu hamada hizo. Basi, bahi mtume sallallahu alaihi wasallam, hamba itala ati Hafsa ala nabi ma ummi Ibrahima fakala la tukubiri Aisha wakala laha inna abaka wa abaha sayamlikani au salimani ba wei Hafsa tena hende ambiyao la nobi hama ambiyao maria talkibutia warnimu ambiyo maria talkibutia la tukubiri Aisha uti mambiyo Aisha bono zihabari pia ziyeni ya kad arada inna abaka wa abaha yakunani baadi kabudhabi za riwaya gamishyauka esiri ya kayakumbulo yako siri mbili siri andani doka Abu Bakari ni Siddiqi na Umari ndoa joka banda ya hangu ekatilawa inna abaka wa abaha yakunani baadi yani mbabaha yani Umari na Abu Bakari na Umari wajuka yani khalifa banda ya hangu mimi riwaya gamishi hao mirongozi ya manda hiyo chati daula upitina wangu wako ujua charuma mitume haruma nrocha mitume yao pia yoka makosao hao hauka wambilo utambe ya weka ubidi udazi yosawa na njizi njizi enge mdo amanda mitambaba mtu na njizi wazwa ikiteto kazambi wala kabateto saaya shawo mtu mwamungu zabarindi leo hara hao yode emana ya ukaze nungo gazi kwe namna hiyo bahi mtume sasala madazila rakara wambia ya waka uyaisha ambala tutaliku haa fa inaha sawama kawama wa ilaiha minisa ikafirjana usimbezi Hafsa kanae wa mwana mwema wa mweza tabia njema ngamjoka mbehoni chai wa wanarungu wa soko vira wado ubinadamu yosa wanaisha uyakano ubinadamu nani mitu unwarwashe wasaya wakana ubinadamu Bahi mnyezi mwamboka wa idha asarra nabiyu. Eshelea, wakati asarra nabiyu, ya tataza khabari mtume ila baadhi azwaji. Ya tuambi ya enusu ya emitume wae wandwa shiwae. Haditha, bakhabari yontipia hautangaza. Falama nabati bihi, bahi wakati. Yandiso utangaza zila khabari zila wa adhara Allahu alayhi Mwenyezi Mungu hawabenulia arafa ba'dahu Mwenyezi Mungu ajue nusu wa a'radu an ba'dhi baada yao havalimbo yenusu amana uka hajue nusu ni wasaya kajawa saha falamma nabaha bi bai wakati Hafsa ya Ayo wakati mtume sallallahu alaihi wasallam yamwambia Hafsa zila habari qalati Hafsa ambauka man ambaka hadha yendo via ambia zi habari zinu bu Hafsa aibubu mtume wa Mwenyezi Mungu qala nabbaani al-alimu ambaye anambia de mjizi al-khabiri ikaoyoto azinungu obani al-alimu wa mjizi al-khabiri wa mjizi zaidi hauka wa khabiri min al-khubara wa ngutu habari
zilondani zito juliania na ina mruoti pia itondaye ba imyezi Mungu subhanahu wa ta'ala haoneza ula utukufu na inamna ikao ye Qur'ani ya panga ye Qur'ani yoke itu amba rabu ye Qur'ani yoke itu uja matata na yotimizi ye aya amade namna ramba uka neongar joro anakabula mbabi maulu ngarjo homo kama ulu domwisho ngarjo ula insha Allahu haina ulona rongo ha wala onweze kasida sha lewa wakanga sina shughuli ha ngarjo joro anakabula mbabi ba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala arma isura jitukufu inu hamba intatuba ila Allahi hambe kamtubi ya uha Mwenyezi Mungu fakad sagat kulubukuma ba hiyabo ekamsa yabo yeke ya ila mio yahani angalia weye ambilwando wanda wani oi Hafsa na Aisha harmazi habari za injizi ya uka intatuba ekamtubia nyinyi mreje ibo Mwenyezi Mungu juu ha ila Allah ibo Mungu juu ha fakad sagat kulubukuma ya wakati we mioyo yanyu yekea ikubali aina rongoyo tipia wa intadhahara alai ha shayeka gam ha ekanga nganga mfanya ukuguru yani na ufanya ushindani fa inna Allahu wa maulahu Mwenyezi Mungu yede mbirilizi wa mtume wa Jibrilu na Jibrilu tena wa salihul mu'minina nuwema harima ema Islamu wonti pia leo dotari juwe le kalima linu la zahirun haba wal malaikatu ni malaika baada zalika zahiru baada hizo zahiru yani wasaidizi Mwenyezi Mungu amboka intatuba ekamtubia ebe alikuyo yongeli somu sana ya watu waidi nyinyi nyuwaidi intatuba maana mko ajojamba intatubu sha intatuba ila Allah ekamtubia uha Mwenyezi Mungu njana toba uha Mwenyezi Mungu fakad sagat kulubukuma ya wemyo ya misa yekea kamjowekea maana ukaamini ilejea ikubali aina rongoyo tipia wa intadhahara alai shaika nyinyinga msao mshindani ojuyai mshindani na mtume sallallahu alaihi wasalama msidiwaze fa inna allaha hakika Mwenyezi Mungu huwa maulahu yede umbirilio mtume wa Jibrilu na Jibrilu waja ubaye mbirilio wa salihul mu'minina nane maislamu wema wal malaika tuni malaika baada dhalika baada huwa nguonti pia zahirun wawe ni mshinda na aina mrikao wanzo ya shindane na mtume sallallahu alaihi wasallam mtume Mwenyezi Mungu amuhifadhi hamba Allahu ya simu kami na nasi Mwenyezi Mungu hauhifadhi wala wana no wanadamu wote pia ha baibanu leo hari muislamu enamna rikari mwa ene kalima manaijabanu ya ukamtume sallallahu alaihi wasallam haina rongo ya mbilwa yeso dunga ni Qur'ani hamba fakutamu aidi ya huma ha na muongo we mihono eh jawaba nyinyi mambo kalewe ya hiba na ungulo muono yabo nyinyi ngamjuka na mambo kapo ngujongulo ha ha ngujongulo hapo nonde ha ngujongulo hapo romo nonde mbali ha mtikenzi ndio tafiti zo Mwenyezi Mungu ya zamba Msikensi ndio tafiti zo Mwenyezi Mungu ya panga uka Mwenyezi Mungu la yusalu amma yafalu wa hum yusaluna Mungu ekadozi siwa nizo yafanyao sisi ndio tuzi siwa Mwenyezi Mungu hapo muone na ungula na ungula eshitwana chipula na chipula yabo titsai kangore ngo mkasi ekangore ngo chononde ekangore ngo kadisameto ekatransonezi almuradishi tsawalo mono kembali Ha? Ekaleonga mwanzo mkontrole Mwenyezi Mungu na ni mtume wae ya wakati huo na joka almuhato alinziro ikawe hatwario Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala uyejaje ya liazibu hapo yabo nafikiri uka sisi unu hatu na mema salasi uyanza hapo ane darasa na jojo ukaza vanu halapozi dakika kumena nsanguzabaki ni uzise masuala esa kumena mweja ana wakati lae saa 11 mjengia ri nilikia tamau insha Allah insha Allah taala.